Kwanza tunabudi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo, muhimu matokeo. Kwa hiyo ala mambo mengine yanafuata baadaye, kwa sababu mchezo uliopita sisi tumetoka sare. Kwa hiyo mchezo huu kwa sisi ilikuwa muhimu zaidi kupata matokeo. Kwa muhimu matokeo, hakuna kitu kingine chochote kile. Okay. Inaweza ikawa ina maana gani pengine kwa timu overall kuona mwalimu mpya takriban kama wiki moja na nusu hivi tangu amekuwa na timu, na imekuwa imebadilika staili ya kucheza, ni miongoni mwa vitu ambavyo kwanza vinakutengeneza wewe kama mchezaji, na lakini tupo opinion yako kuhusu mwalimu mpya. Mwalimu ni mpya kweli, amekuja na mifumo mipya. Mwalimu aliondoka aliacha mifumo yake, lakini mwalimu huyu amekuja mifumo yake. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda tunaishika zaidi mifumo yake, kwa sababu mechi ya mwanzo tumedraw kutokana na mifumo tujaelewa vizuri, lakini kila siku zinavyokwenda mifumo tunaanza kuielewa taratibu ili kufanya vizuri katika michezo inayokuja.